baka na baba yao. Kai. Watoto watatu. Kai. Noe mwene ohoro. Angalia huku. Kai. Unaitwa nani? Milton Mutimba. Milton Mutimba. Ulizaa watoto watatu? Yes. Pamoja? Yeah, ndio. Ama wako na siku tofauti? Siku moja. Kuja wewe mwenye ulibeba. Huruma yote ni kwako. Guy. Kakwaza kakatoka. Kakwaza alitoka. Nikaekewa maji ya uchungwa wakatoka wakiwa wawili. Oh, nani alianza? Nani Noma. Huyu ndiye alitoka mbele. Halafu ukawekwa uchungu, hawa ni mapacha. Hawa katoka wakiwa wawili, huyu ndiye alitangulia kuanguka. Ndio akafuata. Wewe ni mtu. Watoto watatu pamoja. Mnaishi wapi? Githurai 45. Unafanya kazi gani? Nabeba mizigo kwa soko ya Githurai. Unabeba mizigo kwa soko ya Githurai? Ndio. Natengeneza pesa ngapi kwa siku? 800 roughly. Roughly. Unabeba mizigo mpaka unafikisha 800? Kai, unaombea mzee wako? Namuombea. Niaje atutosheki. Na haustuki, unajua sasa ukizaa tena utakuwa na watoto saba. Unaitwa nani? Roba. Yeah? Roba. Roba. Wapi Vero? Wapi daktari Vero? Kuja Vero. Utajua vile utaangalia kaka katoto. Naona kako na shida kwa kichwa. Utatuambia shida yake ni gani? Kako na shida kwa kichwa. Nunulia dawa. Bas. Utachukua dawa ya huyu kwa huyu. Mimi nimeona iko shida. Sasa bibi yako amepewa hii. Akashukwe. Apewe ama utanunua? Apewe. Sasa nyinyi. Iwa ya megwe kwa ni dhaisi siya kwa dagasi. Ah. Mnafanyaga ni kuwe na huruma. Watoto watatu. Eh? Dungo. Uyu mama umuandike the Lord's Store. Akujiaga chakula Wednesday. Yo asaidianage na mzee wake. Na kama kuna nguo za watoto, shiko waambiwe wakitoka ibada wapitie the Lord's Store wapewe nguo. Kwenu ni wapi? Kwenye kuzaliwa? Mumias. Bonia kwa wapi? Unu watu wenu. Bonia ambiwa kuja hapa very fast. Hawa ni sasa nini ingine mtapewa guy? Sasa nitawafanya aje? Yeah? Wewe unafanya kazi gani? Nilikuwa nafanya kibanda. Nilipata hiyo uzito nikafunga. Sasa nikaanga tu. Na sasa si watoto ni wakubwa? Oh, ama wow, kuja mama wetu kutoka UK amesema atawapea nguo, ameleta sanduku mzima. Wow. Huyu anakuwa na salon Githurai. Chukua namba, amesema atakushuka bure. Eh? Unataka namba zao? Uko na namba ya simu? 07. Haya, hata wale wako online, namba ya huyu mzee ni 0716. Wacha niwaonyeshe. Weka watoto wakae pale kwa madhabahu. Tatu msaidie tu. Weka, waende hapa na mama yao kwa madhabahu. Wacha watebe huko. Kamuhuro,
Kuja hapo kwa microphone. Kuja ukae na watoto wenzako kama huru. Bwana asifiwe. Namba ya huyu mzee. Goja. Jared. Ondoa namba ya studio. Hapo kwa Miracle Sunday. Weka namba ya huyu. 07-1-6-5-2-1-9-4. Umeandika nyinyi mko hapa. Mr. Mwangi. 07-1-6-6-5-2-1-9-4. Jared, very fast. Nataka dera tohutie gorosi ya family. 07. Unajua watu unasemanga hii kanisa na wake kuyu. Weni mkabila gani? Mluya. Na si unasomanga hapa. Ndio watu wazifikirie na saidi yaga watu wetu juni wake kuyu. 07. 07-1-6-6-5-2-1. Wacha kutoa jasho. Sema pole pole. 07-1-6-6-5-2-1-9-4. Na huyu mzee ndiye ameanza mchango ametuwekea 1000. Mpigieni makofi. Iko wapi simu yako? Endea simu yako. Nataka nikutafutie pesa ya kupea hawa watoto sikukuu. Huyu pia alikuwa amejitolea mshuke, anafanya kazi ya kushuka lakini amepata mtu wa kumshuka. Mungu akubariki. Haya, yule wa kidongoli yako wapi? Ndio huyo, ndio sio. Limosejanie na aba. Ini adule ya muriega. Duli kitu no urahe anakiria uinakio. Vero. Watoto wako wako na NHIF? Wako nayo? Ndio. Umelipa hii mwezi? Bado. Vero atakulipia. Pigieni Vero makofi mazuri. Mrs. Charles, our mother. Charles, can you tell me about it? Mnalipa rent pesa ngapi? 3,500. Mr. Charles na mke wake wamekulipia rent for 4 months. Tuguze roho zao. Fungua simu yako. Pastor Frank amewapea 5,000. Na kwa nini hiyo siku ingine niliwapata na watoto pale nje na mku niongeresha? Ulikuwa busy. Niliwapata, niliwaona. Kai, Mungu akubariki. Shika hapa. Ingia kwa message yako. Nataka upewe pesa ya siku kuu. Unaenda Western? Hapana. Kwa nini? Nikipata pesa naizaenda, lakini sikuwa na mpango. Sasa utaenda. Asante. Hii siku kuu watoto waka, mama yako wako uhai? Ndio, wote wako uhai. Baka baba yako. Boni yako hapa. Kuja hapa. Nataka tuweke huyu mzee pesa. The last time mlienda nyumbani ni nini? Last December. Last December. From then, ajaenda nyumbani kukosa. Kuja. Musalimia na kikwenu na muongereshane kidogo. Obolori. Olimulamu. Wenyi ni Arjin. Mias. Mias ya olimuanga. Muanga. Kuna shiba ali. Oh, isirendi umungu wa nyamudoto. Asani sana. Karibu. Todo, bonino kina haikara hake nilika nina mubaruya. Toto niatikite mungi kuyu uyu. Aladi yanagi kuyu. Uyu anaongea kikuyu. Nimekana ya miaka saba. Sasa anaongea kikuyu yote. Wacha usikia kaidia kanitha. Muriega kanitha. Mwadha ni agosho. Agosho ringi. Agosho ringi. Brati mwoi. Boni. Enda. Nimekana boni miaka saba. Nilimchukua akipaka rangi mahali. Nikamchukua via sasa tuko na miaka saba. Unaona nilimpeleka paka kosa ya kusomea mambo. Hey, aga muduka uoge ni ya kutura hale yori. Sasa unaona. Fungua simu yako. Tuguze roho ya huyu mtu. Ulikuwa nafuliza, si ndio? Hapana. Saizi uko na ngapi? Wacha kustuka. Inaitwa JCM. Message zinaingia hivi. Ya mwisho balance. Sasa hata tuoni vile zinaenda. Asante. Unajua kuangalia balance? Finya balance. Nataka utoke hapa na pesa inayo kutosha kwenda siku kuu. Ndio watu wajue hili ni kanisa la watu. Mudu, si anaitha tu. Onie junior wika.
Ani tulalehana iguru. Kai, sasa wakati ulisikia amezaa watoto watatu, ulisikia aje? Nilishtuka. Rukono ne muge koyo, kogeuguro gemi ithano auge mwana ucio ne akenia ndu, tondu ni kwoguo igi ithano, acoke ni kiigu igi ithano ge, hey, gemi 15. No ndaramenya no kana karugiro gemi cia kosigana. Ithano na wote ni wavulana. Wacha nikwambie siri moja. Ule hawa watoto vizuri, watakusaidia sana in future. Kona pesa ngapi sahi? Kata hiyo. Na usikose kuja kanisani siku nyingine. Let this become your church. Umeangalia balance. Inaenda baka hatuwezi kusoma. Lakini message ile niliona ya mwisho nilikuwa nimeona 44,000. Hebu angalia, angalia kwa enda kwa mpesa enda message. Nataka nimehakikishe umeenda Western. Hii siku kuu utakulia kwenu na urudi. Tonejui adwaya metikitie madhi kwao dhi huko maso kama sokana na kiradhimu. Kwa hivyo hawa watoto hawajai pelekwa Western. Kwao ndio hajaenda lakini kwetu wameenda mara moja. Kwa kina mama ndio hajaenda? Bado. Kwa kina mama ni wapi? Mbale Uganda. Kwanyu ni wapi? Mbale Uganda. Umeoa Uganda? Kwanyu ni Uganda? Na kwenu kuna mapacha? Kwetu kuna mapacha, kwao kuna mapacha. Ah. Basi nyinyi ni sapuli hiyo. Nataka kutende wema. Amen. Ambia mwenzako asante kutenda wema. Angalia sasa my account. Tutasoma hiyo message ile itakuja. Sasa check balance. Ndio hii. Usistuke. Weka peni yako kama siangalii. Guy, tumepewa nywele zingine. Isi mchita gati ya? Yeah? Tesake? Oh, Sabrina. Ino emone higa na amudu? Oga, kama gati ya amutu omwe? Waka karogo heto tu. Toko inaga haha na utiri mudu ukuroraga. Ke, Sabrina. Hena Sabrina egi kweli. Ino na mumi itaga atia? Iya? Ino? Kea haka estaga kwa? Gai mwene liri? Kea haka gai mwene liri? Uko koere. Ino niko kaigana? No kea mutu emuni nikaguna no gatigie. Negera kaya estaga kwa kamu imbaji. Guhea na kila kido giyode. Toru mama ase niri. Nia uwe tumo juirisi siyode. Uka Pastor Frank. Uyuma, nani amefanya hii shopping ya vitu za nywele? Nani ameleta hii? Eh? Nani ameleta? Hii nayo? Eh? Sasa sini? Eh? Oh, sasi. Oh, ni afri sasi. Oh, mumetaka sasi. Ino ehana huko. Okashiro? Eni, okashiro wanyi na mbele. Okashiro wanyi na mbele. Okashiro. Mere da Johanna Kreba. Kasiro. Eni keto gure siro. Na siro giona ni aikara ni no mege. Ugatu mota kito didiri. Aya. Ino nayo uyu mani mwega ino. Itago Fantasia. Fantasia. Runu hano umukaro na mitwe. Oh, kuja, kuja, kuja mama, kuja. Dio kanisa uache kujaga na bochori. Ninye daga hana ido siyo de riwa ine tene tene todo riu. Mama asa niya wetumu isi siyo de. Kuja. Embu toa kofia. Tuwana kama una toa. Ui ke. Ui shokia kofia, shokia kofia ke. Shokia kofia ke. Isi nesi, oh isi siti yago. Oh sila ida toguo. Itu kuheo. Oh izin za watoto. Ah okama Lilian. Kuja mam Lilian. Kwanza haka uende uchukue hizi. Gaka ni karahe tukite muno na ni ga children's home ya mam Lilian. Na ni kega ni goka hoithagia. Unaitwa? Nelly. Yeah? Nelly Kanyi. Nelly Kanyi. Ulikuwa na max ngapi?
361. Eni sika. Eni. Dumagutari. Ena enonea. Se, tetsaraiza. Hair gel. Na inonedu. Ye? Isi si hewa lambazi uka, weo tari juwiri, inyua mweje eto wali. Hea adu mwotha gira isi? Inyua mweje eto? Iye? Ah, kuhini alibia. Luhaa, niki kiki hothi kamwiri ni waku. Oh, neyo. Haya, eno, texturizer. Ona nyumbo tiyoi. Jero iha. Oh, jero iha, ni weno? Hair gel. Anti-dandruff. Ke no koi. Ke. Haya, ino na, ino ni weho bagira. Ke to hair nageto doriri. Hair food. No julia ke tali raria. Ona hair food ke. Ne kiri yori mweraji. Tu isi si othe kaku. Ko. Ah, madhik, are okuwa na okuhe ohe, nye diyoi. Tuwa kinya mefuto, idhune toko mwira. Body lux, aloe vera. Iye? Oh, maguru, uka mamlirian, ke. Ke, negera mamlirian. Nemeko di komenya. Isha nori hile. Areas. Kia deru. Eh, kai gota de hedu ga hedu ri kedu. Ke kururia. Ne do aderu. Wai nei no sanu reki. Oh, oka we, nganga nganga witu oka nganga. Oka, ira ke hisanu ri be. Durahe oto duri, urahe o muheani arathimo. Ni oka nganga witu. De mama wake mwana giki eni no ngituke he mwana wa muthuri we juri den he muhujio lo hujagia ha muthuri lo hujagia muhuja ha umire uyu ke eni wita wo na niadagia we niadagia peanut butter we nasio eni o na gera mutumia kwa igire ni guria we ndagia bia cigana 350 uona magana mugwaja ne one judges Dada moikaragi oguo nigetha mathaa ma kuigira kwa miria makoma makinya itiguo ithe matimo mathaa no tumaga nani uchona na kurothi mukuru ni tumaga na kurothi oka o ginya juire o isio tukihiore ketuhiore itiguo mukuru ni eni oka eni utumaga ke e Oh, ni utumaga? No, nete, ati nadatu mani gare, mwene gere. Ino ni edu? Uyo niki? Timuvuto. Ikani dho uyo na inyui. Na uyo mzee wa western, ukaye ukiangalia balance. Nataka kutoka hapa, tukijua vile mnaka. Wow. To hell. Kevu na vaa size? Yeah? Oh, nemo nenegwe kevu. Ino ne size 42. Size 42. Size 42 ni kubwa. Oyu. Size 42. Jaja wikira 40? Oka judges, tukohe. Oka, tutila kohe to dure. You just make it as size? Yeah? If you like what you do, you like what you get the money, and you get there. Aya, you know, this size 38. No, we can know. 38. Nani uva 38. Where do you get 38? You are in a ina. How many you get 36? 30. 38. Oka.
Ona wewe kwa ja, wewe dete jinsi ginyomuthi inema. Ni genagai. Hena shati, ruino kivu no ikoiga neto no wekiro campaign muno. No no ikoiga ne. Nema. De giga na kivu. Ukaasha. Kale. Ge. Hena kaduresi. Sika. Is need to hear about this year. Okay, Madam Lilian, could you see us here? None to a crazy yaga. Now, what to answer could another Sikuku Hivi video to pay on a bit to Hivi? Can you don't know a coherent? I get it to go. Is in a do. Hi, is on Guo Utazieka the Lord's store. Sidio Utazieka the Lord's store. Hahena Hahena spaghetti. Hena mutu na hena musere. Oh, nipe hawa. Sawa, shika. Na musipata vitu mingi tena muzaire. We. No man, na hiyo chonto. Izi ni viatu, shikuwa kuja azieke the Lord's store. Watu ataendea the Lord's store. Hizo ziweke with the Lord store. Haya, hapa kuna mtu amepeana taa ya kisasa ile ya kucharge. Na iko na sola yake. Naweka tu kwa sola. Leo. Oka. Oh. Eh? Oi, oi okiria he. Eh? Oka ka ha oya ni rugano ruga ati na ruga he oyu uguthi kuiga ko ngai ni kuhe nyumba to na dire nyumba digithurai ni kudacukeire na ru dacukira githurai githi ngihoya mutumia ha kurara ni jikarita na mathina maingi to ni uraikaraga ku ndiraikaraga nyandaru aguto nyandaru ureka ati aku muthuri waku arenda kunjuraga ndirora dora ri ni ndirokira na guko githurai na nejikare arakuragira ki to kurio ni johia rio ni johia goka kudengeria na vanga ndiramia ngimurire nie tena thena muingi toro nginya gwa gukoma ndire yenyewe kengei na riu twa na riu twa ko ukuiga ku ngai ni kuteithia me akuhe nyumba ya kuhe nyumba ina thitima Gai ni aku henyo ba ona koroni karya aku he karya aku ona kaika gerejre na nogo kena na gusoke si haguo si aku gai ya he gina weera si haguo si aku na weera mohe ne goruta guo si aku iha muhadu ha mutu jigete hadu he mutu mia dreda gusoka kwa muthuri dreda gusoka toni aku juraga eh aboke tawa twaragi mauru macio mangi Wina tamu. Uriharu kagia hau wakasaji. Mr. Mwangi. Organizeri mutu miyoka odu. One tofia kobole nyomba. Boni. Boni ya naenda wapi squeezy. Na boni ya sirudi kutoka inje nikionge. Todu boni. Niwe ukwato nyomba tuwega tuone kaka. Na mena madhege. Mr. Mwangi. Organize kaudu kega mwethere mutumio uyu ona koroni kanyoba ka 3000 na muhe ka deposit eh no edie matube eh no nyedie matube na sausage oyo dale yudu aregete yeah ona nginya ndire ndiraria kuma wai kuma ira raji ndare ira raji je nalia wai umwana ni mathina maya mothe ga twara ko we kaka kuya aria aya kuja gina kuja kama ke ngine au teithia maudu mama korago mekuo Ninyo matakoraga. Amen. Yada na huyu mama kwa Boaz akule kwanza.
twaragia rite twaroni uzio hado korea ukirudi Mr. Mwangi tukue tumefanya kampango hata mimi money involve na Boni huyo mama maito unaona mwanake usio eta kwa Boni wen mufagana nake mumenyeria mugucamania kanitha athi handu na eto nyumba twega agwethere handu neguo alafu muorganize kwa the Lord store apewe mattress na duvet moja tiga kurira apewe mattress na duvet moja ajie maisha rore kuria sokana kuo Nikio the Lord store kwa wao ni doado tariko ayo duvet na mattress hadu hawe tere lagi kuka fa gwitha tiga yo gwita te woria leta hizi hizi ni za Lord store patiana patia asha hizo ni za the Lord store ilisho nedu onesi eto haya nedu hizi tumeka nani ameshona hizi nani ameshona ani twegai Niwe wale. Ule hile Mr. Jiroge. Wa maguru. Mm. Aka. Ule hile. Aka kinya. Wow. Ameletea Mr. Jiroge. Hau ule hile akaiga. Kaya kura. Mungu akubariki. Yeah. Alafu hii nayo. Atu mo redo matare da kuona. Eh Jiroge James. Iwe kwe tutapatia Jiroge James. Ye dia na daga State House. Todo wali waku gatagati. Kwa hivyo uyu uri niko kuonea tukune. Sawa. Jiroge. Uyu neo Mr. Jiroge. Alisema eh hakuna kitu kingine angepewa Mr. Jiroge lakini hiyo ndio uwezo wake. Situmpigie makofi mazuri. Huyo ni mwao kilela mo. Kae mukinya netia. Kabogo dao no kile. Amen. Hizo patiana zitawekwa kwa the Lord store Mr. Jiroge. Waje tujue mmesaidia Mr. umesema? Milton. Mr. Milton. Tujue mmemsaidia namna gani? Na nimeona password nikuambilie. Nimwambie password. Ati alivija. Sahi. Hii familia. Na sasa juu hii pesa ni mingi. Si unaweza fanya nini kwa maisha? Juu hii pesa ni mingi. Tumechanganyikiwa. Hata ya ujaipata pesa mingi? Ndiyo, lakini si hivi karibuni. Sio ikiwa pamoja? Nimepata pata lakini ama ununue pikipiki. Tashukuru, pia niko sawa. Ununue pikipiki, uondokee mizigo, unabeba na pikipiki yako. Asante. Ndio. Kwa sababu already kwa mpesa yake mmemwekea 137,000. Ni pesa mingi sana 137 na akona cash hapa kwa mkono mimi nakuombea Mungu ukienda tumia hizi pesa kwa busara najua kahi kanisa hata wakati ulikuwa umenigojea pale ulikuwa unataka msaada hiyo kweli na si umeupata mimi ningekuwa advice ama uweke bibi kazi wewe uendage tu kazi nyu naenda jumia 8 kwa siku si pesa mbaya hiyo unapatanga uweke bibi kazi Sasa mama, wewe ndio utakaa in charge ya hii pesa. Muende mujisaidie. Mungu awabariki. Kujeni niwaombe. Ebu sikia. Wewe goja msikie. Ambia hawa watu vile unasema. Mimi
kazi ndio sijafanikiwa kupata. Nilikuwa na biashara zangu but zili nilispend kwa watu saizi nikarudi chini. But nimesomea business administration diploma. So kama uko na kibarua, uko na shughuli naweza fanyika, nitashukuru sana pia. Huyu amesomea business administration. Na nebe bagidura idoko. Ena diploma ya business administration. Kama uko na kazi na unatuona online uko na kazi, unaweza mpatia kazi, hii pesa aweke bibi ka biashara. Bas, huyu amesema umpatie makaratasi yako, by January uingie kazi. Uguo neguo gai, eka. Wale hawainui imani yao, mambo itafanyika hapa, mukiona kwa macho. Umemuona penye amekaa huyo mzee? Umpatie makaratasi yako. Muko sawa? Kujeni na familia yako. Simameni hapa niwaombe. Simama hapa. Duke siara siana idato gai ya gotiganeri. Simama tu hapo. Na niye hubeba watoto wawili. Simama hapa. Wacheni tuwaelekeze mikono tuwaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama hii familia. Asante kwa kuwaleta kanisa hili, kwa sababu ulijua msaada wao uko hapa. Umewabariki na watoto, na kama ishara ukawapa watatu kwamba unawapenda. Hata huyu wao mkubwa, Mungu mbariki. Kuanzia leo tunaongea maisha kubadilika katika hii familia. Sisi kama kanisa tumewabariki na kuwakubali. In Jesus name we pray. Kuja ni kuonyesha. Kuja na watoto wako. Kuja hapa. Ewe, si ndio baba ya nyumba? Uza mafuta hapa upake bibi yako na watoto wako. Upake watoto wako mafuta. He is the priest of the house. Wacha ajibarikia kizazi chake. Magu tako hiyo ha? Amen. Endeni mketi chini. Vero, utaangalia haka. Utamuangalia huyu. Huyu utamuangalia. Nime notice ana hata furaha. Something is wrong. Ukiangalia hata macho, utawasaidia. Mungu awabariki. Wapigieni makofi. Ugo neguo gaiye kaga. Kulele ama mweta gira, ama ea wake uroko, rosi yao zika horera, horera ikoro alata, horera ifafande aoka.